Hey, mama yo. Hata washtuki wakiniona mbele yao. Awashtuki Mungu. Mimi ni yule mzee. Umenielewa vizuri? Mimi nacheza kama mimi. Hata hizi waves, unaona hizi? Hizi nataka nizibadilishe ziitwe wings of love. Na ile simu nilikupa hiyo ulipeleka hapo. Ilianguka kwa maji. Ilianguka kwa usijali, don't worry. I'm surrounded with money. I will be there. Uko sawa? Acha gari tunulia. Hiyo kitu ndio nimeongojea kwa muda mrefu sana. Uulizie. Na wewe unaogopa kuulizia maneno kidogo kidogo kidogo. Nivenye ulikuwa unasema wewe bibi yako sijui nini. Vitu kama nilikwambia kitu moja. Forget about another woman. Mama yo. Mimi kwisha. Wala nimeisha. Najiulizana mbona kwa nyumba yangu kila siku nakufa na sukuma, kumbe kuna mtu kazi yake ni kukula pesa yangu. Hey, mama yo. Hata washtuki wakiniona mbele yao. Awashtuki Mungu ni la nagano linipatia yake. Unanipatia bwana mwenye ayuko leo. Mama yo. Unafanya nini bwana wenyewe? Unafanya nini bwana wenyewe wewe? Yeye ni bwanangu. Bwanako kitu gani? Bwanako kitu gani? Baba Gwambo. Baba Gwambo, wacha kuniambia kusikia. Najiuliza mbona nakufanga na kila siku nanipea tu mboga managu. Kumbe pesa yangu unafanyia budget kwa Slekwe. Ushagu kalime mama. Nani, usiniongeleshe wewe, ndakufanya giza. Baba Gwambo. Wewe mwenyewe giza. Mimi giza? Kama mimi ni giza, mbona unafanya nini? Mbona unafanya nini giza mwenzangu? Unafanya giza mwenzangu. Kwa nani na mwangaza? Wacha nikwambie kitu. Najiulizanga mbona? Mbona mimi Mungu? Mbona mimi? Mimi wewe ni nilikuonea huruma nikasema wacha niolewe na wewe juu. Hakuna msana alikuwa anakutaka then unakuja una mess up. Unakuja una mess up. No, nita move on. Unataka ni move on. I'm going to go to the house. Na ni bwana ya mtu anaenda bado haja na ni mtu mkubwa badala watu wadogo ndio aende haja na pesa. Wewe umeiba hata siku zote tunakufanyia fever and then wewe
Tusibishane. Utafanya nini? Tusibishane. Wewe nilikwambia wewe kazi yako ni kufagia nyumba huko kuosha manguo zangu. Na wewe kazi yako ni kutambia na masuala yako, si ndio? That's my work. This is your work. Kama utavumilia. Kama utavumilia mtu anadanga anadanga jandogo kwa kitanda na ni mtu mkubwa na ni mtu ana mabomba mato mtu ndani ni sawa. You are the only one. I don't care. Mimi kama uko hivyo, wacha ikae. Mimi sio zako staki. Wacha ikae.